katika kuunga mkono kauli mbiu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuweka mji safi, mkuu wa wilaya ya Magharibi A, Mheshimiwa Susan Kunambi ameungana na wananchi katika zoezi la usafi wa mwisho wa mwezi huko Daraja Bovu, mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa Susan Kunambi amesema kuwa manispaa ya Magharibi A wameshatoa maelekezo kwa wilaya hiyo na tayari yameshaanza kutekelezwa na wananchi hao. Manispaa ya Magharibi A pamoja na wilaya wilaya kuna maelekezo tumeyatoa kwa manispaa na tayari wameanza kutekeleza. Mmoja katika wilaya yetu kuna vijana wanakusanya taka, wananchi wanaweka nyumbani wanakusanya. Sasa wakishakusanya kuna baadhi ya maeneo ambayo nayo pia ni kero bado kwa wilaya, maeneo mengine yanaikuwa taka manispaa wanaenda kuchukua. Naye kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A ndugu Amur Ali Abua amesema wameandaa mfumo maalum wa kuhakikisha kwamba eneo hilo linakuwa katika hali ya usafi ili kujikinga na maradhi ya mripuko katika kipindi hichi cha mvua zinazokuja. Tumeandaa program maalum la kuhakikisha hili eneo linakuwa safi na hususan katika maeneo ya barabara ambayo ni uso wa wale wageni kupitia na watu wengine. Kwa leo tumekuja hapa ili kuhakikisha pia na wananchi wanashirika na swala la usafi kwa lengo la kuondoa au kujihatarisha na maradhi ambayo yanaweza kutokea katika kipindi hiki cha mvua zinazokuja.